Niko so happy kuwaletea session hii ya copywriting. Karibu katika channel yetu ya nondo za kidijitali. Hapa utakwenda kujifunza kila kitu juu ya freelancing. Jinsi gani uanze freelancing katika majukwaa mbalimbali kama vile Upwork, Fiverr, Freelancer, People Per Hour, Gigspace, Guru na mitandao mingine mbalimbali. Lakini kwenye mitandao unakwenda kufanya nini? Kwenye mitandao unakwenda kuuza skills ulizonazo, ujuzi ulionao ndio unakwenda unauza katika majukwaa hayo niliyoyataja hapo juu. Kuna skills ambazo ziko very demanded ambazo zinaitwa high income skills kama vile copywriting, digital marketing, web development na zingine nyingi. Sasa katika channel yetu hii ya nondo za kidijitali tutakuletea hizo high income skills mbalimbali. Kwa kwanza tutaanza na copywriting. Kwa hiyo don't forget kusubscribe, kushare, comment, like ili kidogo unakuwa unanipa motisha ya kuweza kuendelea kuandaa hizi tutorial. Ni kwa ajili ya mustakabali wa career yako. Najua natamani kuwa copywriter. Kwa hiyo hapa ndio mwanzo sahihi. Sasa tuanze. Copywriter ni nini? Copywriting ni nini? Hebu fikiria juu ya kampuni ya Amazon kwa sasa. Kwa mujibu wa takwimu ya Julai 21 mwaka 2021, yani mwaka huu, Amazon ndio kampuni inayofanya mauzo mengi mtandaoni kuliko kampuni zote zile duniani. Swali moja la kujiuliza ni kwa nini? Kwa nini inauza kuliko kampuni zote zile mtandaoni? Jibu ni rahisi sana. Kwa sababu Amazon ni wazuri on sales copy, na hii ndio nguvu ya copywriting. Amazon wana copywriter wazuri. Kwa hiyo nguvu ya copywriting inapush mauzo yao. Kwa nini? Hebu fikiria mfano mdogo mwingine. Unatoka hapa unaenda zako town, Una town wako kwenye usafiri wa umma au usafiri wako binafsi. Asilimia kubwa watu wote wako kwenye simu. Hata siku hizi hakuna mtu ambaye anasikiliza radio, Ni wachache sana, angalia TV wachache sana. Kwa nini? Watu wote wako kwenye simu janja. Huko kwenye simu janja, huko kwenye mitandao mbalimbali. Kwa hiyo huko ndiko walaji wetu walipo. Kwa hiyo makampuni nayo yamemove huko kwenye mitandao, maana huko ndiko walaji wao walipo. Hata radio, TV, utasikia tembelee katika social media yetu account fulani hivi na ile. Kwa sababu nini? Huko ndiko walaji wao walipo. Kwa hiyo kama huko waliko walaji ndipo walipo, as copywriter you have to know kwamba dunia imemove, iko kidijitali. So you have to master the skills of copywriting ili uweze kuuza ujuzi wako katika majukwaa ama sehemu mbalimbali ili uweze ku earn income. Sasa kitu chochote, posta zote unazoziona katika mitandao ya kijamii, yani Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, WhatsApp, zikiwa zina lengo la kukushawishi wewe au lengo la kumshawishi mlaji au hadhira, audience kuchukua hatua fulani. Aidha hatua hiyo ni kusubscribe ama kupiga simu ama ni kujaza fomu ama ni kutembelea tovuti ambayo ni website. Hiyo ni copywriting. Najua bado hujanielewa. Copywriting ni kitu chochote unachokiweka mbele ya walengwa wako ili watumie pesa zao kufanya kama vile wewe unavyotaka. Aidha ni kuweka order, kubofya, kujaza form, kupiga simu, kutuma ujumbe, kushare, kulike,
kucomment, kusubscribe. Kwa hiyo wewe kuweka kitu chote mbele ya walengo wako, mbele ya hadhira, ili watumie pesa zao kufanya kama wewe unavyotaka, that is copywriting. Hiyo ni copywriting. Kwa hiyo matangazo yote unayoyaona mitandaoni yanauza bidhaa ama yanayotoa huduma, unatumia copywriting kuandika kitu kimoja kinachoitwa sales copy au sales letter au newsletter. Kwa matangazo yote nje ya mitandao, mfano vipeperushi, mabango, flyer, bana na mengine yote unayoona, hiyo ni copywriting. Unaweza ukaniambia, mbona na tunasikia matangazo ya muziki, matangazo ya kwenye radio. Kila kitu kinaanza kwenye maandishi. Utaanza kuandika script, then ndio watu wanazama booth, wanaingiza hizo vocal, ama ni kutengeneza video ama ni audio, inasikika. Kwa hiyo unajaribu kuona jinsi gani nguvu ya copywriting ilivyo kubwa, ambavyo inaleta impact nyingi sana katika ulimwengu wa sasa. Kwa kifupi, mbobezi mmoja, nguli moja wa masuala ya copywriting, Dan Luke, anasema copywriting ni kuuza au kufunga mauzo kwenye maandishi. Mimi ninasema copywriting ni kubadili maandishi kuwa pesa. Kwa ukiona una changamoto yote katika kwa mauzo yako mtandaoni, kuwafikia wateja wako mtandaoni, ukiona una changamoto hiyo, umeweka tangazo, hupati feedback, ukiona una changamoto, unajaribu kupushi biashara yako mtandaoni, ama kuandika copy yako ya sales lakini inakuwa haina impact yote nzuri, basi una changamoto ya copywriting skills. Don't forget to subscribe, kushare, kulike, comment, ili tuendelee kukuletea madini mengine zaidi juu ya copywriting. Kwa leo, ciao, bye, see you next session.